umetugusa sana kama viongozi. Ya kwanza umetuambia vizuri sana. Tusikize kila mtu hata yule yako chini. Ako na kitu tu anaweza sema. Hata akiwa mnyonge. Hata akiwa hana jicho moja. Hata kama mguu yake ilivunjika. Bora tu ako na masikio mbili na ako na akili katikati ya masikio. Kuna kakitu anaweza sema, umusikize. Mimi naambia viongozi, sikiseni ground, wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi kuambia tu kweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Kuambia hawa, msiposikiza ground, mutakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Hiyo ni kuambia ukweli ama ni kuwatisha? Tuambia, Bishop mwenye wamesema hapa, good leadership is listening to the people. Listen to them. Because hao ndiyo unaongoza. Na ni muhimu ujue vile wanataka kuongozwa. Na uwasikize vile wanaona. Na watu si wadawazimu. Watu ni watu. And therefore I want to encourage leaders in the country. Please listen to the people. Bishop umesema mzuri, mimi nasemanga ukweli, and many people have a problem with me. Because for a long time, watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli. Wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya. Mimi Mungu anisaidie niendelee kuongea ukweli. Kwa sababu ukweli ndio wa kudumu. Tena watu wa Kenya wamerevuka sana. You can no longer cheat the people of Kenya. People of Kenya are very intelligent. They know everything. Hii mtandao imeletea, imechanua watu zaidi. Wanaelewa kila kitu. So the time for cheating Kenyans is over. So mimi nimealign with the people of Kenya. Mimi nasemanga ukweli mtupu. Kama unipendi kwa sababu ya hiyo, there is nothing I can do. Unisamehe. Because ukweli ni kitu ya maana sana. Na iko kwa Biblia. So tuendelee kusema ukweli. Na tuendelee kusikiza watu. Bishop umesema ya kwamba tukubali makosa na kuomba msamaha. Hakuna mtu malaika. We are all human beings with the weaknesses that goes with you. And you realize you have made a mistake. You admit you have made a mistake. Ask for forgiveness. You cannot insist on doing a wrong thing so that uonekane wewe ni shujaa sana. Wewe ukiona pahali umefanya makosa, unakubali. Sisi, to the run-up to the last general election, we made many mistakes. Tukaingilia wengine, tukatusi wengine, tukakemea wengine, tukakosea wengine heshima. Baadaye kuketi chini, tukaona tulifanya makosa. Mimi mwenyewe nikasema tusamehe. And we admit where we have made mistakes. And we ask for forgiveness. And if you don't ask for forgiveness, utabeba msigo mkubwa sana. And once you ask for forgiveness, your heart becomes lighter. And you are able to digest other things and be able to move on. Pia umesema about servant leadership. Sisi tukue ni watumishi. Tusikue sisi ni bosses ya kukemea raia. Hawa na inji hawa di walituchagua. These are our bosses. Hawa diyo wadosu wetu. Lazima tuwasikise. Na tuwafanyie kazi. Sio kuwapigia kifua. Kuwatisha.